siku wa tarehe 17 mwezi wa 5 ndio ilikuwa tarehe kamili yangu kurudi Kenya. Nilimweleza mpenzi awali ndio aje kunilaki. Nilimpata rafiki jina Chung humo ndani ya ndege. Alikuwa na mke wake na mtoto wao mmoja. Nikamweleza kuhusu mpenzi jinsi alivyojitolea niende Japani. Ghafla ndege lipotua uwanjani niliona vituko. Nilishuka nimebeba mtoto wake Chung mkononi. Kando yangu ilikuwa ni Chung, nyuma yake mke wake. Nilipomwona mpenzi freshly alionekana kasononeka. Akainamisha kichwa chake na kuondoka kwenda zake. Nilimpatia Chung mwanawe, nikamfuata mpenzi wangu. Akaingia kwa gari lake na kuendesha kwa kasi mno nikitazama. Nikamtafuta engineer Jonjoka anieleze aliko freshly. Akaniambia alipata mchumba miezi minane iliyopita. Nikausikia wimbo Stella ukivuma mtandaoni. Nilisikitika sana moyoni kwa yale aliyosema. Angefanya uchunguzi kwanza, sidhani tungefika hapo. Nilijaribu kulia kijaluo ano kangeo. Nikajaribu kulia kimeru lugha ya timisito. Ikanibidi nikubali matokeo kwa nisikuwa na la kufanya. Kilibidi nikubali matokeo, nimempoteza mpenzi wangu fresh lay. Tulipoteza mapenzi freshly, freshly mpenzi, kuna huu